hawa murutaga. Kahua kafara gue ni kona be mudiri wa Kenya. Na kumana ni adari goku, gedo makianya ka from 1 to 6. Na didi yuku ma 1989 to 1991. Adu afara gue mukore tu mwe nabe mwe hariri mwe wakahua. Na wiroshu dira alutaga waku geria kuhura na tuone doko. Uhoroshi wa higa ni utegia adu afara gue muno. Ora ne doka no doke neno ya kwa higo doke na idare. Nono na kahua ne kega kena quality jaga. Nataka kuhimiza wakulima wetu wakahawa muendelee kuweka bidii. Iko pesa tulipitisha ya kulipa madeni ya wakulima wakahawa 7 billion. Ikawekwa 2 billion. Nauliza wabunge wetu. Ile mtisha mlikuwa naye ya kuamuka mapema na usiku kututoa kwa kiti. Muende mupiganie hiyo pesa 5 billion ikuwe 7 billion tulipe madeni ya wakulima ya kahawa wakuwe free. Hiyo tu ni ombi langu. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Na deda kwa mwirado ito mtu kama ke. Utile bulete kakate. Utile bulete kakate. Lili no itulire kate. Na mwekwe ugaga mwiga tunake hoto na shokaga. No mwiga tunajo kumaneka hata. Mutikage na dhina. Mawakili maito matogole joni polo mwite. Na hata ya wajiroyo. Maralu tira ila mwega munu na madhina apere. Shiro leo igotine. Na madhegeoyo. Newe wa hadi de shira kirogoya. Acha ragia heo besha kirogoya mwanake. Oyo ne mwanake wapata munu. Nemoko mwenye tira.